naomba unisamehe. Na kuahidi na Mungu ananisikia, halitajirudia tena kwenye maisha yetu. Mimi naondoka James. Tayari nimekushafanya maamuzi yangu na ninaondoka na Jemima. Unajua mtaa unatufundisha ujasiri na kudhibiti changamoto za maisha. Kwa njia yote inaweza kuwa nzuri, inaweza kuwa mbaya. Wewe una mimba. Na hiyo mimba ni ya kwangu mimi. Haina tatizo, tutoke hapa tuende hospitali tukapime. Ikijulikana una mimba, tunaanza kliniki tu. Ni jambo dogo sana. Haikufuma, Jumatatu hadi Ijumaa saa 3 kamili usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili. Ishi na burudani.